Anakuchafua. Guys, hapa mambo imechemka. Hapa mambo imechemka na hapa mambo ni live live. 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 Kibao kimoja kinakutosha bibi yangu. Mama yake kibao kimoja kinamtosha. Mama yangu. Mangu wewe ongea. Yupo hapo. Mama yangu. Ako kwa uteo. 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 Mimi simzuii. Mimi simzuii. Mimi simzuii. Mimi simzuii. Natasha, I trained you. I trained you. Nilikuambia. Nilikutrain. Natasha, nilikutrain. Natasha, piga pressure ups kwanza. Piga pressure ups kwanza. Piga pressure ups kwanza. Nilikutrain. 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 Piga pressure ups kwanza. Yeah, guys, hapa sasa mambo imechemka. Hapa sasa mambo imechemka, guys. Hapa sasa mama yake ako wapi? Mama yake ako wapi? Mama yako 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 ako wapi? Kaongea. Mama yako ako wapi? Subiri basi. Mama yako ako wapi? Mama yako ako wapi? Huyu ako na pepo mkali huyu. Mekwa pepo Mombasa. Si pepo, si pepo. Tunataka kujua. Mama yako ako wapi? Mama yako ako wapi? Naomba asonge, asonge kando. Asonge kando. Tuambie ukweli wote bro. Tuambie ukweli wote. Tuambie ukweli wote tunataka. Alafu anaitwa, alafu anaitwa Malkia. Anaitwa Malkia Baldosa. Anaitwa Malkia Baldosa. Guy. Hey. Anaitwa Malkia Baldosa. Malkia Baldosa. Bwana sasa tutakujua kama na. Okay. Yes, vipi vipi watu wangu wa power, is your boy here Riaga mwenye. Kama kawaida, kama Diamonds, tunasemaga ni shukran kabla na baada ya kumaliza, definitely guys. Na vile mnaona hapa hivi, niko na your girl hapa hivi Natasha, na wale wasichana wenye walikuja kutuletea series nyingine hapo hivyo, nimewaweka kando nikamwambia ya kwamba wao waende wa relax kwanza, because hapa hivi kuna kitu inataka kufanyika right now, definitely guys. Yeah, kuna kitu inataka kufanyika hapa hivi. So without wasting a lot of time, mama. Hey, unaongea sana. Kwani nani pasta ako wapi? Unaongea sana Riaga. Where are you talking? Okay, pasta alisema by saa 5 atakuwa hapo. Unaniwestia. Sijui. So, okay. Si alisema by saa 5. So. Saa ngapi Riaga ndio uko huko? Maybe hiyo ndege yenye anakuja anakuja na si unasema ya kwamba anakujanga na uteo, sijui nini. Maybe hiyo ndege ni ndio hiyo. Siafike, mimi namngoja Riaga unaongea sana. Unafaa kwa ukimuita hadi unafaa kumpigia. Sasa, should we be ready to fight physically or spiritually? Zote, spiritually, physical, zote. Na zote combination. Sasa nikuulize, utapiga pasta? Utapiga pasta. Riaga. Okay. Wewe unampiga juu unataka mama yako ama unampiga juu? Nampiga bado juu kila kitu na bado nataka mamangu. Zote. Unampiga juu unataka mama yako na unampiga juu unataka kila kitu. Juu kila kitu, ya ujinga wake na upuzi wake. Ni upuzi sahihi. Sasa hii hadi sijui niseme ni ujinga, utoto, ufala. I have a lot of secrets and things zenye nafaa kukuambia, lakini sitake nikuambie sahi until tumalizane na hii story yenye unasema sijui pasta. Mizo utaniambia baadaye, hizo ni sawa, utaniambia baadaye hizo vitu zako. Mimi nasema nataka pasta zako. Sahi wewe unataka pasta zako? Sahi unataka pasta zako, utaki mambo zingine, utaki mambo. Unaongea sana, mimi sitaki mambo pasta zako ndo nataka. Hiyo peke yake. So guys, definitely what is happening hapa hivi, pasta zako alituambia kwamba atafika hapa by saa 5. Sahi ni tunaelekea saa 5 na nusu na baada tujamuona. Sasa sijui kama ameogopa, sijui kama ameogopa ama ni nini nafanyika, lakini sisi hatuogopi anything. We aren't fearing anything. We are just hapa hivi, tunakuja tu hapa hivi, tumekuja kumuongoza because we are here to fight for Mama Natasha. We are going for Mama Natasha and we will go for Mama Natasha no matter what is going to happen. And I would like to appreciate you so much because you enable us to travel all the way from Mombasa to Nairobi. We really appreciate you and we don't take it for granted, sindio? Hebu thank watu wako hata kama una nini. Hi guys, pole nimeanza na mkasiriko, but guys, you know what's happening right now. Sasa hadi sina moods, but guys, you know what, for you guys mimi niko poa. I mean endelea poa and I'm grateful for everything guys. Now thank you, but that is because of you guys niliweza kufika Nairobi. Aki, I'm so happy and grateful to you guys. Nashukuru tu sana, Mungu anawapenda. Hebu omba kwanza before tuanze. Oh, mimi ndo naombesha leo. Haya, okay. Almighty God who art in heaven, God be thus we glorify your name, everything for everything you've done unto us, Almighty God. It's not because you are good, Almighty God, but it's because of your mercy, Almighty God. And it's not because, Almighty God, that we are perfect in any way, Almighty God, but it's only because of your mercy, Almighty God. Today we have come, Almighty God, not because, but we are in a mission, Almighty God. We ask for your protection, your help, Almighty God. Without you, nothing is going to happen, Almighty God. We glorify your name, Almighty God, for everything.
reason and every bit of every moment, Almighty God. And it's in thy name I do pray, be very trusting your holy name. Amen. Guys, hapa mambo imechemka. Hapa mambo imechemka na hapa mambo ni live live. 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 Kibao kimoja kinakutosha bibi yangu. Mama yake kibao kimoja kinakutosha. Mama yangu. Mangu wewe ongea. Mama yangu, Ako kwa uteo. Mimi simzui. Natasha, I trained you. Nilikutrain. Natasha, piga press ups kwanza. Nilikutrain. Piga press ups kwanza. Mama yangu. Yeah, guys, hapa sasa mambo imechemka. Guys. Hapa sasa mama yake ako wapi? Guys, hapa mambo inachemka na mambo ndio haya. Mambo ndio haya. Ila nanzalisha. Ananaibisha. Natasha, baba yako anasema ati unamwaibisha. Ni sawa. Si alisema ni baba yako. Anasema ya kumba. Mimi niko saidi yako. Mama Natasha, anza kuongea. Unaitwa Mlima Chwele. Kwa tumeenda fanya tamaduni zetu, tunafanya tambiko. Anaongea na wangwana huko Mlima Chwele. Peleka aongee na wangwana. Anaongea na wangwana Mlima Chwele huko. Umemwacha. Sivyo. Umemwacha huko anaongea na Babu Chimwele na Mlunga Mlunga. Na Marokopinyo. Marokopinyo ndo mgeni mkuu. Ongea haraka. Alafu Sherehe zinanipita, natakana huko zinanipita. Nimekuja tuongee kidogo. Mavazi ya Sherehe. Ila Malkia Valdosa akatunga mwenyewe wengi. Mama Malkia Valdosa akashona outfit yangu. Mama yangu. Hizi manguo. Hivyo akona mamlaka, anaitwa Malkia Valdosa. Mama yangu. Sawa, mama yako, Mama Malkia Valdosa. Mama Natasha. Na ulikuwa unasema yako. Ngoja, Mama Natasha. Malkia Valdosa. Mama Natasha. Haya, Mama Natasha. Mama Natasha. Haya. Fanya haraka tuna time. Wako kwa mlima huko, Mlima Chwele. Mlima Chwele. Wanafanya tamaduni. Tunataka utupeleke kwa hiyo mlima. Tutawapeleka lakini ila ujaribu potea. Lakini apunguze moli huyu, apunguze hasira. Unataka apunguze hasira na uko na mama yake. Kamvalisha pepo gani huyo? Mimi sijamvalisha. Nikulize. Ni nani ambaye ulikuwa unampenda? Ulikuwa unapenda huyu ama ulikuwa unapenda mama? Ulikuwa unampenda nani? Huyu ulikuwa anapenda huyu. Ulikuwa unapenda nani? Ila kijana wangu yule wa pembe tatu na mkia mgongoni ulimpeleka wapi?
Alafu nasikia ulikuwa na mahusiano na kijana yangu. Hoja mimi kijana yangu tusikizani na yeye. Kijana wako mgani tena? Kijana yangu Trevor. Mgani tena? Kijana yangu unapenda ulipenda kijana yangu kuniambia ukweli wewe. Alafu nani unaharibu nyumba yangu. Guys hapa mambo ni moto. Mimi hapa huku mambo ni moto. Hapa mimi hapa hapa mambo ni hapa mambo ni moto. Hapa mambo ni moto. Pole. Mwambie mali mama yake yako. Mwambie mali mama yako. Mwambie mama yako yako. Mama yako kwa bi. Mama yako kwa bi. Hako mlima chule, nafanya tambi. Alafu huyu likuwa. Huyu. Huyu. Huyu tampeleka. Huyu nifatu ufanya. Hii asira siri ya kawaida. Tunampeleka mlima chule afanywe tambiko na mama yake. Malkia Valdosa anakuhitaji ufanywe tambiko. Malkia Valdosa anamuhitaji. Huyu yako na pepo huyu. Pepo sijua ametoa Bahindi. Sijua ametoa hati. Wewe. Ila unazunguka sana wewe. Unaokota kila pepo. Nimekwambia naitwa nani mama? Malkia Valdosa. Mama nani? Mama Natasha. Mama Natasha Malkia Valdosa. Mama Natasha, sema mama Natasha. Sema mama Natasha. Sema mama Natasha. Mama Natasha. Sema mama Natasha. Mama Natasha. Sema mama Natasha. Malkia Valdosa. Wapi sahi? Ako wapi sahi? Ako wapi sahi? Mlima Chwele. Mbona ulikuwa unatudanganya ya kwamba wewe ni mwenda wazimu? Mbona ulikuwa unanipretend ya kwamba wewe ni mwenda wazimu? Mimi niko. Mimi niko fresh. Niko fresh. Oi. Taniua ujamani, taniua. Unatendea kwamba wewe ni mwenda wazimu? Tunataka kujua. Ilikuwa show tu kidogo mniache, mlikuwa mnaniandama sana. Mnaniandama sana. Naalibu madhabahu yangu. Mali ambayo uko nayo sasa hivi umetoka wapi? Imetoka wapi? Ila kwa kweli hiyo mali hamkuharibu, haikuharibika. Ilikuwa nimeandika kwa jina la mtu mwingine. Ulikuwa umeandikiza kwa jina la mtu mwingine na benki zingine. Na hizo makanisa zenyewe zilikuwa zimechomeka. Kaeria kama unamuuliza kuzuza vitu, mimi nakwambia wewe tupeleke kwa mamangu. Sasa mimi sitaki ujinga. Kanipeleke kwa mamangu wewe. Acha simami. Hata nitakusaidia kumpiga. Nitakusaidia kumpiga. Anivunja mbavu. Nitakusaidia kumpiga. Nitakusaidia kumpiga. Acha simame ndio atuambie ukweli yote. Simama haraka. Simama haraka. Simama. Simama haraka. Simama haraka. Mama, sahi ni ngumu ukileta nyonyonyo hapa sahi ni ngumu. Naongea. Ongea haraka. Anza haraka. Anza haraka. Na ulimtoa wapi? Ulimtoa mama Natasha wapi? Ulimtoa mama Natasha wapi? Mimi nitaongea ukweli. Ah, ulimtoa wapi? Ulimtoa wapi? Mama Natasha alinitoa. Alinifuata mwenyewe huyu alivyokimbia. Akanifuata akaniambia nitafutie binti yangu. Kaambia binti yako alikimbia alikataa ku. Na hiyo time alikuwa na okay. Hiyo time alikuwa anakufuatilia, alikuwa kipofu ama ulikuwa umemponya tayari? Alikuwa sijamponya. Alikuwa umemponya. Lakini sahi anaona. Sahi yako sawa. Nakwambia kwa mlima chwele uko unafanya tambiko. Ako mlima chwele. Bro, ongea haraka because hapo mali unaenda. Ongea haraka, ongea haraka. Nitaongea. Alafu hata ameharibu kifungo hicho cha. Kifungo hii guys, ile inaitwa anisha yote wewe. Ongea kitu. Hebu anga outfit my foot. Ela zipo tanua zingine. Ela zipo. Nitakutuma mamangu. Bro, mamangu anataka kuongea. Malkia Valdosa yupo. Nimekwambia naitwa aje? Yupo mlima chwele. Nimekwambia naitwa aje? Mamake Natasha, mama Natasha. So ongea haraka because wewe hakuna mali. Hakuna mali unaenda before tupate huyo mama Natasha. Hakuna mali ambako unaenda. So ni zaidi uanze kuongea mapema. Mhubiri mashuhuri za kaya hizi kimbia. Hii ni moja wapo ya vitu nilikuwa najua nitapambana nayo. Na mimi katika mavita zangu mimi nakuanga mshindi. Vita gani hizo unapambana nazo? Mshindi aina gani? Mshindi. Mmoja nitamwacha kuchape. Nitamwacha kuchape. Nitamwacha. Hapana, sitamshika kwa sababu this is her responsibility. This is her responsibility. Kiana kutolea vitu zenu nilikuwa najipractice utalia. Ongea kusema mambo sahihi. Nitaongea. Harakisha. Nitaongea. Ako wapi? Ako wapi? Acha tu message mlima what? Mlima chwele. Mlima chwele. Kwa nini sauti imepotea? Mlima chwele. Mlima chwele mpaka itabidi mtupande uteo. Tupande uteo. Atupande hizo mashitani za. Tupande uteo. Ni utuambie direction hatuwezi pande uteo. Umesikia? Umesikia? Nikulize. Niache usinishike. Ulisema nivunja mbavu mimi. Ulisema kwamba sanduku iko ready, ipo, si ndio? Sanduku ipo, si ndio? Sanduku ipo. Ulisema ya kwamba sanduku ipo. Sanduku hadi sio. Budget ya tulikwambia kwamba budget ya. Budget ya nini yako? Sulikuwa anajifanya kwa simu wewe. Sulikuwa anajifanya kwa simu. Nataka kumaliza. Ongea. Utaongea. Utaongea sawa. Utaongea. Utaongea. Utaongea sawa. Utaongea. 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 Anza. Utaongea.
Naongea. Wewe uje kwa mara saba. Mbona umekuwa kuchezea yake? Itaongea. Msikia. Mbona umekuwa kuchezea yake? Ongea. Ongea. Naongea sasa. Ongea. Ongea sasa ukweli. Harakisha. Ukweli yote. Mbona na hasira? Ukweli yote. Tumekwambia watu wenye wanahudhuria watu wanakuja kuhudhuria nini yako? Watu wenye wanakuja kuhudhuria inaitwa aje mazishi yako? Iko tayari. Sema budget haraka. Sema budget. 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 Kila siku mazishi. Sema budget. Kila siku mazishi. Mimi nalala kwa sanduku. Tukwambia ni kwa sanduku. Kwa sanduku leo usilie. Niko na pango sangusa. Okay, okay. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Sisi kitu tunataka hapa. Kitu tunataka hapa. Budget ya nini yako ni ngapi? Ongea. Nakwambia mkono ukivunja ongea. Because after tumepata na mama Natasha you will be done. After tumepata mama Natasha you will be done. You will be done. You will be done. Ongea. Unatupeleka? Unatupeleka? Unatupeleka. Na kwanza umejua? Tutapeleka. Kuna wasichana ambao ulipatia sijui watoto paka sijui nini nini wako hapa. Wanataka to deal with, they want to deal with you. They want to deal with you. Mmoja alipa 100,000 mwingine 50,000. Nikamwambia ongeze hela, hataki kuongeza hela. Uliwaambia waongeze hela. Waita kwa maombi special maombi, hataki kuja kwa maombi. Hawataki kukuja kwa maombi. Hawataki kukuja kwa maombi. Ikawatendekea sami nikifanya nini? Hiyo hata hiyo hata ona. Unajua ukimgonga kwanza au utapata mama yako. Ukimua utapata mama yako. Wewe unajua mali mama yako wako. Ila msini huyo nitapeleka kwa mama yako. Wewe. Malkia Madosa nitapeleka kwa. Nimekwambia tu anaitwa nani? Nimekwambia anaitwa nani? Mama Natasha. Mama Natasha ako wapi? Hiyo jina utoka kwa Natasha. Ako wapi sasa hivi? Ila mahali alipo sasa anaitwa Malkia Madosa. Mlete na uteo hapa. Hawezi sema mama Natasha. Mlete na uteo hapa. Mlete hapa na uteo. Tamleta. Hapa hivi. Ili tupeka hapa. Mlete hapa na uteo. Nitanipatia muda tamleta. Tamleta. Wacha nimwambie watamaliza shughuli zao ila mimi mtaniruhusu niende. Hakuna mtu anakuruhusu uende mahali. Hakuna mtu anakuruhusu uende mahali. Hakuna mtu anakuruhusu uende mahali. Yaani wewe guy uko na bahati bado sijapata mamangu wewe. Na mamangu aende kumtaja sasa. Ameharibia vazi langu la sherehe. Tuko na sherehe huko. Tumevaa wote pamba safi yani kama malaika za mbinguni. Alafu mnanichafua. Naharibia siku. Tunakuharibia siku. Ukanivunja mbavu, wewe unanikalia. Tunakuharibia siku. Tumekuharibia siku. Hizi ingo, ingo fake. Ingo nyadi sijui na kaaji. Wewe. Ingo ametoa wapi? Time ulikuwa bibi yako yake. Ingo hadi sijui kwenye ametoa yeye mwenyewe. Time alikuwa bibi yake. Time ulikuwa bibi yake alikuwa na ingo. Mimi hadi sijui nakwambia mimi sijui penye ingo ametoa. I don't know. Nasitaki kujua wewe. Na wewe mali yako ilienda wapi wewe? Mali ya Valdosa katoa Cuba. Nguo zote hizi nyeupe. Wenzake hata babu Chimele kavaa nyeupe. Ila babu Chimele yake kuna mawingu. Cheki bro. Na pembe mbili. Bro. Inam. Bro. Ebu ongea. Pasta Zakayo. Pasta Zakayo maifu nyonyo pasta Zakayo. Ama baba. Mashitani zako mapepe. Ukipenda unaweza niita baba. Unataka kuita baba? Unataka kuita baba? Si binti ya Malkia Valdosa. Atunataka ni kuita aje? Atunataka ni kuita aje? Unataka kuita baba? Atunataka ni kuita aje wewe? Unataka ni kuita aje? Unaongea bado. Na si alikuwa mpenzi wako. Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani? Nani kaba koo mwenzio. Niagae msonga. Unaitwa nani wewe? Wah, guys, hapa mambo ndio yeye inachemuka na mambo inaendelea kuchemuka. Na hapa hivi tulisema ya kwamba kitu ikiendelea hivi tunaendelea tu hivyo hivyo. Because sasa hii Natasha ndio yeye amejam, anataka mama yake. Hapa sasa hii hata maji tumiki. Acha tu tudili na yeye jinsi ambavyo na tumesema ya kwamba at the end of the day lazima huyu jamaa hakufe. Hiyo ndio kitu tunataka. Nani? Hebu fanya nguvu. Nimekwambia nani? Hapo ni Natasha. Nisikie jina binti kitoka kwa mdomo wenu. Niambie mama yangu penye yako. Niambie penye mama yangu hapo. Nisikia binti yangu. Wewe binti yako nimekwambia usibuku. Sio binti yangu, jina lako Natasha. Wewe. Uko sure huyu ni pasta Zakayo mwenyewe? Are you sure ya kwamba huyu ndio pasta Zakayo? Because Huyu ni yeye. Huyu ni yeye. So atumwache aende mali popote. Atumwache aende mali popote, si ndio? Atumwache aende mali popote. Wewe. Utumwache hadi mpate mama yangu. Oya. Oya. Kimenilamba. Oya. Hivi mbona ametoka kwa sherehe? Oya. Pasta ambaye kwa Mombasa anaitwa nani? Anaitwa nani? Pasta Kizito. Kizito. Hiyo unanidanganya. Pasta mwenye kwa Mombasa anaitwa nani? Pasta mwenye kwa Mombasa anaitwa nani? Unanidanganya. Anaitwa nani mwenye tulienda huko ndio hii kazi yako ikatokea? Anaitwa nani? Anaitwa ila mmenichafua akili mpaka nimesahau. Mmenichafua akili.
Nipatie maji cameraman. Nipatie maji sasa. Nipatie Natasha ndio niletee ile maji. Kwa sababu hapa sasa huyu jamaa ni kama na tunacheza na yeye. Unataka kutuambia ukweli yako yote, upende usipende. Na they say hakuna kujipretend. They say hakuna kupretend. Nipatie maji. Nipatie maji. Nipatie maji. Mshika vizuri. Nataka uniambia kila kitu. Nataka uniambia kila kitu. I need you to tell me all the truth. Nataka uniambia kila kitu. Nataka uniambia kila kitu. Nataka uniambia kila kitu. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Naitwa Zakai. Acha kumfuruta kwanza, tuambie kila kitu yenye tunataka kujua. Who are you? Lala na uongee. Zakai. Okay, unaitwa Zakai. Niko Zakai. Niko hapa. Niko hapa. Uko maeneo yenye ulifaa kuenda kufanya sherehe. Ulikuwa una plan kufanyia nini Mama Natasha? What are you planning to do with Mama Natasha? Natasha. Mama Natasha. Ongea kwani umekuwa stamara wewe? Acha naye kwanza. Ndio. Una plan kufanya nini? Ila nimesahau kwa namuita Malkia nani? Kwani anaitwa Malkia nani? Nimesahau. Malkia Valdosha. Malkia Valdosha. Mna plan kufanya nini? Mama, ngoja nimekuambia je mama? Ilikuwa tukitoa kwa sherehe. Mama Natasha. Kwanza utulie kwanza Natasha. Ulikuwa una plan kufanya nini? Ilikuwa tukitoa kwa sherehe huko. Huko kwa sherehe kuna kondoo. Kondoo alikuwa afaa chinjwe hiyo damu ichemshwe alafu apewe akunywe. Kumbe yeye ndio hiyo kondoo. Tunamtoa yeye sadaka ya mwisho. Hiyo kitu ilifai fanyike. Tulia kwanza. Ulikuwa utakuwa mamangu wewe. Ulikuwa utakuwa mamangu wewe. Hiyo kitu ilifai fanyike. Inafai fanyike leo. Hiyo shughuli za sita usiku. Anza kuongea. Sasa sita usiku. Ndio. Natasha, umechoma mama yako is supposed to die by 6. Wewe mama kijaribu. Nakwambia mama kijaribu kukufa wewe. Mama kijaribu kukufa. Niambie zote. Niache ulienda di kwake ukamchukua. Mbona ulienda ukamchukua after umeharibia binti yake maisha? Unajua? Huyu Natasha alikuwa amekimbia. Amekula pesa yangu yote, mkaribu biashara zangu. Sasa ameenda amekimbia. Umeulizwa aje? Sikia. Unapanga kufanya nini sawa? Ni ujibu according kwenye muli? Ndio hivyo. Kwenye muli? Ongea. Sasa alikuwa analipiza kisasi. Ulikuwa unalipiza. So hata umpendi? Natasha amekimbia na mamake pia tunampoteza. Ndio. Na umelala na mamake? Jibu swali. Umelala na mamake? Bado. Bado. Haujalala na mamake? Bado. Na sasa? Una sasa si ulikuwa unasema ya kwamba unampatia mapenzi Zamzam? Nilikuwa nampatia ya juju, nampatia hela, anoga kwa maji ya sharubeti. Anaenda roga. Maji ama ulikuwa unamweka kwa besheni wao na kani maji wewe? Maji iko na manukato umetoka Dubai. Ngine umetoka Katari. Uko na miaka ngapi? Natasha, nilisikia akisema kwamba wewe ni mzee wa kitambo. Uko na miaka ngapi? Danganya. Uko na miaka ngapi? Danganya. Miaka iko mingi, imezidi miaka 100. Thank you. Miaka yako imezidi miaka 100. Hapa duniani uko na miaka 40. Hapa duniani uko na miaka 40. Miaka 40. Hapa duniani. Lakini ile miaka mizimu. Miaka mizimu. Karibu 120. Na miezi 6 na siku 26 na hiyo miaka kama hiyo miaka ya mizimu nilizaliwa saa 6 usiku na dakika 6 na kando yangu poka nimezaliwa kulikuwa na kondoo 6 kando yangu, yani ni 666 ndio hivyo maana yake. So hiyo ndio maana ya 666 maana yake mojawapo ya maana yake ya 666 yani ni kwa watu wanataka kuona si coincidence na kuanga hivyo. Sasa ulikuwa umependa Natasha na Natasha akakuaibisha ama ni what are you trying to do? Natasha alikuwa nimempenda. Ndio. Ukaamua kunitumia si ndio? Ukaamua kumtumia. Nikampenda kwa sababu alikuwa msafi. Wewe. Alikuwa msafi. Kai riega na kwambie juu tujapata wangu huyu. Alikuwa msafi. Wewe. Hana michongo kwa mimi, hana tatu. Yaani Natasha ni alikuwa ana tatu. Mimi nilikuwa nimemchagua. Nimemwona katika ushirika pale anaomba anasema huyu ako very innocent. Na nywele ambazo ulimsonga kwa kichwa yake ulitoa wapi? Ulimsonga na 25. Ulitoa hizo nywele wapi? Zenye zilikuwa zinageuka zinakuwa nyoka? Huko hiyo misitu ya huko Bujumbura huko. Huko katikati ya misitu. Huko ndio ulitoa. Kuna miti na miti natoa baada ya toa matai natoa nywele. Nywele ndefu. Nywele ndefu.
Guys, hapa mambo inachemka. Hapa mambo ni moto. Hapa mambo ni moto. Kwanza hakuna mali unaenda. Hakuna mali unaenda. Before aende, niko na wageni wake wengine. Niko na wageni wake wengine wanataka kumsalimia before aende. Hapana, niko na wageni wako wengine. Niko na security ende wale wageni wake. Niko na wageni wako wengine wanataka kusalimia kidogo before uende. Before uende lazima usalimiwe kidogo. Guys, waje tuongoje wageni na huyu hata kuna mali anaenda. Huyu tunamfunga. Bado tuko na maswali kukuzo. Sawa vizuri. Yeah. Huyu tunamfunga. Huyu tunamfunga. Huyu tunamfunga. Security utaniende yule wale wageni wako and then wasalimie huyu Pastor Zakayo. So guys, till we meet again for now, we just say bye bye, just tune in our next video because hapa mambo ni kemkem, hapa mambo ni live live. Na hapa mambo yote inajulikana na inakuwa wazi. So without wasting a lot of time guys, we are just here, subscribe, like, share, comment till we meet again. Wacha tuongoje wale wageni ambao walipaa wasije watoto wanakaa aje wakuje pia wajue mambo inakuwa vipi. So till we meet again for now, we just...